Salam alaikum Tanzania, salam alaikum Zanzibar. Ni Abal Hassan, the son of Africa, the coordinator himself, kutokea Uni Media na Uni Awards Tanzania. Ebwana, nipo katika visiwa vya marashi ya karafuu ndani ya Zanzibar. Leo nimepita katika pita zangu, nimekutana bwana na mwamba hapa, ni miongoni mwa washiriki wa Uni Awards 2024. Atatuelezea kidogo, maana yake nimekuta na shoot kazi yake kwa ajili ya kuiwasilisha kwenda katika tuzo za Uni Awards 2024. Tunasemaje mwaka huu? Hakuna msapu. Tumsikilize mwamba kidogo, ajitambulishe na atupe vitu vyake kidogo, tumsikie kajiandaje na tuzo za mwaka huu za Uni Awards, na anatokea chuo gani, vitu kama hivyo. Kwa jina naitwa Nur Saif Hamad, that is my real name, but my art name is Nur Sahmo as a spoken word artist. Ni jina ambalo natumia katika social media tofauti tofauti, YouTube, TikTok, Instagram, pamoja na mitandao mingine ambayo hapo Tanzania na nje ya Tanzania. Lengo kuu ni kufikisha ujumbe worldwide, Tanzania, out of Tanzania, na pia Asia, Europe and everywhere. Mimi ni mwanafunzi third year, ni finalist, nasoma pale Zanzibar University, finalist, lakini pia nimejikita katika utunzaji wa mashairi online. I'm so excited to join in this competition, and this is my first thing I'm going to do. Na nipo katika sanaa kwa miaka mitatu, na mpaka sasa hivi nimejiunga katika Uni Award ili kushirikiana na wenzangu katika hii sanaa, kufika katika ili kufikisha ujumbe vizuri. Na nadhani niko na creativity mpya, kwa hiyo nataka nisambaze kwa wengine, nataka niwajulishe kwamba hamna kukata tamaa, ni kufanya kazi tu, na sisi ni vijana. Kwa hiyo tunajitolea kufanya kazi, kujitetea sisi wenyewe na pia kuwakilisha nchi kupitia creativity ambazo tunazo sisi. Nimetuambia ni mtu wa mashairi fulani hivi, ya kizunguzungu fulani hivi tusielewa. Kama watupe basi hata ladha moja mbili tatu hivi tumsikie. Aliyomo yamo. Naam, haya sawa, hamna tatizo. Wote basi tufanye wakati tupo katika Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wacha basi nitoe kionjo cha who is Allah. Who is Allah? Nani Allah? He owns my passion, give me the heart malfunction. Give us Allah, which is obligation, Quran for recitation, the right book of no correction. He's the king of the king, he owns everything, with the sun for the light. Ebwana ni hatari sana, ebwana ni hatari sana. Hatari sana, ni mtu hatari sana. Kitoa hapo kichwani. Ebwana, mwaka huu kweli tunasema vipi mwaka huu? Hakuna kusapo. Kwa kweli niko na furaha kujoin katika hii program ya Uni Award, na tutakutane. Ebwana, hujatuambia kwanza unashiriki katika kategori gani? Maana watu washaanza kuogopa huko. Tuambizane bwana, unashiriki katika kategori gani? Mimi ni spoken word poet, lakini kwa lugha ya Kiingereza. Wapo ambao wanafanya kwa lugha ya Kiswahili, na wapo ambao wanafanya kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo mimi nimejitofautisha kidogo na kwa lugha ya Kiingereza. Hiyo ni creativity, yani nimejaribu kujitofautisha. Wapo wengi ambao wamejitahidi kuniambia kwamba bwana fanya kwa Kiswahili, sisi tufahamu. Ni kweli, of course, yani kidogo kuna changamoto ya lugha hapo, wengi wao hawajifunza hii lugha. Lakini kuna creativity hapo naitumia kupitia kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu of course nao fans kwa ambao wananisupport, nafanya kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia nafanya naungana na wenzangu ambao wako nje ya nchi, ambao nakutana nao katika meeting tofauti tofauti za online, na ingia nafanya nao performance zile, kwa wanafurahi sana, na fans wengi ndo wanatoka nje. Kwa hiyo sasa mimi naitambulisha nchi kupitia lugha yangu, kupitia lugha ya Kiingereza. Bwana jamaa hapa anaenda kushiriki tuzo ile ya watu wale wa mashairi bwana. Mwamba kashajisajili tayari. Unashauri nini labda wanafunzi wa vioni ambao bado hawajawa tayari kuonesha sanaa zao kupitia tuzo mbalimbali kama Uni Awards? Na tunaona kwamba kwa upande wa Zanzibar mtikio kiasi fulani ulikuwa chini, sasa hivi unaanza kuinuka. Unashauri nini wanafunzi wa vio vya Zanzibar kuelekea katika tuzo zetu za Uni Awards za mwaka huu? Mimi ninashauri kwamba wasiogope, kwamba anayetoa ni Mungu, na uwezi jua mda wowote unaweza ukatoka. Mda wowote uwezi jua ni kitu gani ambacho kitakusaidia. Of course tunasoma, na wazazi wetu wanafanya juhudi kubwa katika kutusomesha sisi mavioni, lakini pia vile vile tuna kitu, there's something behind us, hatuwezi kukiona kama kifo.
Manake maisha yako hujajua mimi nitakufa vipi, nitakufa maskini, nitakufa tajiri. Nitajiendeleza, je kipato changu mimi kitakuwepo katika hicho ambacho nakitafuta au vipi? Kwa hiyo kama una kipaji, kama unajisi bado mimi nina kipaji fulani, mpiga picha au pengine nina kipaji cha spoken word man, au pengine kipaji cha yani chochote unachojua, pengine uchoraji au carrying yote na hisi wewe. Pengine hicho kinaweza kikakutoa. Kwa hiyo ingia katika programu ambazo zinaweza zikakupushi wewe ukaonekana, ukajulikana. Kama kuna riski yako, basi Mwenyezi Mungu yeye ndo mtoaji. Mwenyezi Mungu hajawahi kumwacha mtu chini. Wote ambao wako katika hali fulani, basi Mwenyezi Mungu kawaepushia kitu fulani. Kwa hiyo mimi kama mimi sina uhakika kama nitafika sehemu fulani, lakini kwa ambapo nimetoka huko nyuma ni mwaka wa 3 nafanya spoken word. Of course kuna mafanikio ambayo nimefikia hapa nilipofika, siku ambapo nilipoanzia. Oh, jamaa naambia bwana mjisajili bwana msiliangusi. Hata hivyo mwaka huu tumeona mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana kutokea upande wa Zanzibar. Tunataka tuje, wanasema wenyewe wamejiandaa kuja kuchukua tuzo zao. Yaani safari hii wanasema ile hakuna kusap, hakuna kusap mpaka kwenye tuzo. Hey bwana, ni mimi Abal Hisande, son of Africa, the coordinator himself. Tukutane wakati mwingine.